Ndoto ya kila mzazi ni kumuona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Philbert by Secondary and Primary Schools. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto. Bila kusahau, mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Philbert by Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweledi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Philbert by tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Philbert by School. Philbert by Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Philbert by. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara campus kwa shule ya primary school. Na kwa wanafunzi wa preform 1, karibu na ujiunge na Philbert by Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580, au tutumie ujumbe kwa email philbertbyschool@yahoo.com. Philbert by, the house of champions.